Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati amekashifu ubomoaji wa jumba moja la kibiashara katika eneo la Kanduyi kwenye ardhi inayodaiwa kuwa ya uwanja wa michezo wa Masinde Muliro. Ubomoaji huo umeibua hisia mseto kutoka kwa aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati na babake mzazi anayedai umiliki wa kipande hicho cha ardhi, akidai kuwa ana stakabadhi za kumiliki ardhi hiyo na kwamba mahakama bado haijatoa uamuzi kuhusu umiliki wa ardhi hiyo. Wangamati sasa anawalaumu wahasidi wa kisiasa kwa tukio hilo. This dual carriage that are talking about in Yonaweka Mata ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati. Hospitali yenye iko hapa ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati. Even the worst of all, the market ya Chebukube yenye alitaka kwenda kuanzisha ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati. I can tell you without any fear of contradiction that this is about politics of 2027. Niko na letter of allotment, niko nenda na plans, niko na lease 99 years. Sasa kitu gani ingine